Kwingineko, baadhi ya wabunge sasa wanataka ufunguzi wa jengo jipya la Bunge Tower kusitishwa, wakisema ujenzi wake haujakamilika na kuwa kuna maswali mengi kuhusu usalama wa jengo hilo. Seneta wa Nandi Samson Cherargei ametaka uchunguzi wa kutosha kufanyika kueleza ni vipi gharama ya ujenzi iliongezeka kutoka shilingi bilioni 5.8 hadi shilingi bilioni 9, akisema jumba hilo kunradhi limegharimu shilingi bilioni 2 tu. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Emmanuel To anaarifu. Siku mbili tu kabla ufunguzi wake, maswali zaidi yameendelea kuibuliwa kuhusu fedha zilizotumika katika ujenzi wa jumba la Bunge Tower. Tangu ulipoanzishwa mwaka 2010, mradi wa ujenzi wa jumba hilo la kifahari umegharimu shilingi bilioni 9.6, baadhi ya wabunge wakiongozwa na seneta wa Nandi Samson Cherargei wakiibua maswali kuhusu fedha hizo. Kwa sasa tunapoongea, hiyo building imeenda mpaka imekuwa bilioni 9.6, zaidi ya bilioni 6 juu. Kwanza unasikia kuna wabunge ambao wamepewa ofisi zingine ambazo hazina dirisha, na wabunge wanaweza kushikwa na magonjwa kama jaundice ama kwashakoo, ambaye wakirudi huko mashinani sura zitakuwa zimebadilika na wanaweza kosa kura. Kulingana na Cherargei, kando na kuchukua muda mrefu zaidi, fedha zilizotumika ziliporwa ikilinganishwa na gharama ya ujenzi wa majumba mengine ya serikali kama vile pension towers. Ukiona bunge ama jengo la Central Bank pension towers ambayo iko tu mkabla na hilo jengo ni bilioni 2.4. Ikiwa hiyo bilioni 6 imeongezwa juu, tunaweza jenga majengo makaribu 4 ama 3 kwa hiyo pesa ya bilioni 2.5. The PSC has not provided the following certificate of completion. That's why I say it is incomplete. They have never provided an evidence. Certificate of occupation from Public Works and Ministry of Health, it has not been provided. The contractor of the building does not owe Senator Cherargei any duty to show him the completion certificate or any other document for that matter. Na dakika chache tu baada ya taarifa ya seneta huyo, I want to encourage you members not to join what in my many public speeches I call rejectionist philosophers on the streets of Nairobi. Hisia mseto aidha ziliendelea kuibuliwa. How do we assuage the public? How do we address these concerns that are coming from the public about the efficacy of the Bunge Tower project? Thank you. Honorable Speaker, thank you. Even if you occupy them without lifts up to the 25th floor, it would be a work in progress, because then it will cost those who ought to do that to do it immediately. Exactly. The longer we don't occupy it, the longer they take to complete the works. Lile jumba liko sawa kabisa, ile lift ambayo wanazungumzia ilikuwa na rekebisho kidogo juzi nimeenda, iko fresh barida. And I found that away from the good things that have been spoken about, there's also music. You know, I love Lingala and the rumba. There's rumba. I don't know if some of you have joined the place. There's rumba playing in the background. Pita za KTN hata hivyo zinaonyesha kuwa baadhi ya maeneo ya jengo hilo hayajakamilika, ikiwemo eneo la mazoezi, baadhi ya afisi za wabunge na jikoni, mafundi wakiwa mbioni kukamilisha. Rais William Ruto anatarajiwa kufungua rasmi jumba hilo Ijumaa. Emmanuel To, KTN News, Nairobi. Ukiyatafakari hayo, mvua kubwa ilinyesha